na kuenda hivi mia. Agitheka akienda kugwa na ngara. Undu ucio ni wamwegekire muno. Ajerire hapa gwetu shapa atupimi na hiyo atifuti. Sasa futi, natoa wapi futi ya kupima shapa? Futi gani hiyo napima shapa hapa? Ni wako, ni wako. Ni kori ya lehe bisil. Oh, bisil. Yes. Bisil ya kajiado. Yes. Oh, ni kore waliye wa ngundu. Reu ule, ajerire hapa gwetu unaona file sinu nakaa. Ni azo zile kafuritu ina maina waga vitu. Hapa sile file sinu nakaa, file naona. Atukai kushankanyama. Ile watu unaona pale shini ya ile miti. Ni wale watu yuko na shini ya eka miyamoja. Kumbo doa de wae kaigana. Noa. Raiki la yesi yegi. Noa doa kuta idio. Haa niya tote. Wana lashe. Wana lashe. Yako ni kabi? Ewa enewa na 60. Hai! Na watoto yako na jese yaka wabi? Eka 60? No, yo aki ale idagi yako. Watoto na jese ya wabi jamani? Hii shamba kutoko kuyama. Tafuta shamba kubwa. Kumbe kore waariye. Ati mundu wa the wae kaigana rimwe. Yes. Tiwa yesegi. Andu wa yesegi. Kama na gari hau. Ya hila na jaribu. Na ini fatu fika mwaga ya kuja waase. Lakini ya majaribu. Ikori ya wewe uko na ngapi? Yangu si mingi sana na ngoja ni niongeze nyingine 50 ifike 400 kena vivi 50 eka hapa chapa mtu wewe una shamba ndo hapa ni eka 30 usiyo ni ndio lawe the few wewe ukita kweli gore wena 50 by 100 mure na wadarasa. Ona matigeo ni kire. Hata ngombe pili kwa naweza toshia hapo dui. Ai kana kwa zao dieta kwa tango wata watia. Mashuru. Mashuru. Eh. Hali ya ne hata onga hapo. Eh onga tu. Na dieta onga hapo. Eh tu iko na kama na tu na kufara. Tu iko ria ni nani anauza shamba kwa hiyo watu naosa shamba hapa. Na watu naosa. Ega moja nataka 400 kwa ega moja. Weko inawe sutuzi yako. Hapa na yangu kwa nausa kui. Weko ya yako ni gabi. Inafika wapi. Ero naona maali mawingu na yanguka. Nanumu warake mundi hindi. Ero maali mawingu na yanguka. Hapo tuwa shapa yangu nafika. Lofu. Nafanta naenda baga pale kwa kifu. Iko Nasar. Iko Nasar alafu na huja. Naenda pale nye likuta. Kwa daraki ya tuwa ukuje mutoni. Hapo tuwa shampa yangu wa nafika. Na huko na miaka ngapi kijana. Nyuko na 26. Aku walele liya. Mugunda wakano wakweli hara matu mazite. Tama lagu tia li. Yes. Pali mawingu naanguka. Sinaona ile wingu kubwa. Pali naanguka hapo tuwa shampa nafika. Alafu ile nashugulea hapo. Ne mwingine anaitwa Likupa yeye. Likupa yeye, Likupa yeye anatajiri ako na 1000. Likupa yako na 1000. Kaya mazigia nyenye kikuyu yuko shamba sana. Tuko naso. Ukisikia, kisikia. Wewe ushago iko ngapi? Tuko na 5. Hiyo ndiyo aguka yetu. Na wewe baba yako alikuwa haki mapo ya shamba. Uye toru mbebe. Kwa udoke ni kurano te 50 bai. Te 40 bai. Tekia. Kwa ude maeka. Ule utile siya. Magula hiyo pale watu nagaa shini ya mtu pale. Hiyo ni watu ya shina ya mia. Alafu pale. Hile ni watu hiko na ngompe. Mia kuenta shini. Hapa mwana nagaa mtu hiko ngompe. Kudoku. Ne ngompe mia sifra. Kwa bata. Gekiona liko tida gimaya horo hii. Vijaso kio kule weka matimu. Nukero wabi ukaro kame mariko hini. Wale mato kekuja suna batu ya shamba. Shamba mingi yako.
Pasa wewe vile unajule kama? Eh. Wewe vile unajule kama? Eh. Wewe twali na moratoria vitu. Eh. Hata wapi? Sangida. Sangida. Eh. Vile wana uja na sangida? Hapa napata ni 1300 haraka haraka. Napata na wewe yuko pesa. Wewe pesa yako miki. Sasa sija wewe ni mtu ya kamame. Mtu nasungumzia watu mamilioni. Oyire na yeka magana ba. Wewe si mtu ya kutafuta yeka rano. Yeka rano hiyo sisi tunapatia magi ya netu wa gesa mpira. Nagi ya Mathaai ukiwa na shamba kudogo. Natafuta yeka mia. Kwa yeka kumi ni ya waroto kujesa. Kiu hale no beshoka na gerio wa hindi. Nega ikomina idhano. Ya bolula alegremo no eta bolen gaidori moduri we oku no atiro wa horio ile lakini wale marobe na ulisa sinitafutia we bibi hapa alafu kuje sisi na saa we na mbuzi na gwa mtu yetu kabisa eh kimwe sasa mimi tayari niko na bibi uko na gabi oya ngora mwe bave kire hapo we na pia sisi ni niko moja. Moja kama kidono na mna hii moja. Sawa la na adwa ya na moja. Wewe vile jima agubwa hapa megama shif. Navaa agubwa na kutoka saba kwenda juu. Kule ya tebe. Kumbuna wale wa kwetu. Ukiweka wa saba hutajua nini kimekukura. Ukuri aviri tuani. Nego fati ukuri koi yare waka. Wewe ni muri ya kujesa kumi kwenza juu. Yasema hiyo aliyo hali ya muri ya kama mu. Ono getu ndoto kikinya ndu. Maja siku moja ita siku kwa shamba yako na shinjia sisi. Utakuja basi mpili. Hapo kwa shamba. Utakuja basi mpili. Mwena pavigiri. Ya. Labda tusikuwe standium. Kanamu buku. Tumbra hadi. Yako udoke ni kumera hati. Ina nuzueka. Ini wako ni eka keno. Ay. Eka moja. Ah, ni la, ah, te mogo ya, ni la que na, la de que vos te vos.